Wenye walikuwa nataka kuinvest 2023 na hamukuweza kuinvest, mlikuwa mnasema next year mtainvest. January ndio hii. 2024 ndio hii sasa. Sisi kama Fanaka Real Estate, here at Katani Gardens, tumewaletea a very nice project. 50 by 100 plots, 100 meters from Tarmac. Kumbuka, January is the best time wewe kukuja site visit. Why? Like this project, it's a new project. We still have the corner plots, the first plots touching the main road, and you have a lot of advantage. So, wewe kuja pale Gateway Mall, sisi tutakupeleka site visit, na ni free kila siku. Malipo yetu ni cash na installment. For instance, ukichukua installment saa hii, by July utakumemaliza. It takes only 30 working days to process your title deed. So utakuwa na title deed yako na uanze kujenga. By December inafika, 2024 yako utakuwa na celebrate. So come right now and start. Call the number below ni kulete site visits. Fanaka Real Estate, your ideal real estate partner.